بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1441, katika darsa ya kitabu Tauhid al-Imam al-Mujaddid محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى فكي باب ما جاء في اللو باب ما جاء في اللو أي من الوعيد والنهي عنه mlango unaozungumzia makamio na makatazo yaliyokuja katika Qur'ani na Sunna, makatazo kutokamana na mtu kusema lau, kama vile katika lugha ya Kiswahili mtu akasema lau ningelifanya hivi isingelikuwa hivi, kutumia lile neno lau. مناسبة هذا الباب في كتاب التوحيد أن من كمال التوحيد الاستسلام للقضاء والقدر. كتيك وكمليف التوحيد يا مسلم نكوجي سلميشا وقدر أنا يبتيشا الله سبحانه وتعالى، وأن قول لو لا يجدي شيئا، نمتو كسيما لو كاما نجلفاني ايبي او نسنجلفاني ايبي نجلي كوافيل هاي سايدي چوچوتي ولا هاي بدليش للجامب. وهو يشعر بعدم الرضا بالقدر، نمتو كسيما منينو كما هايا وتهيس اندانياكي كتوريذيا kile alichokikadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha mukhillun bitawhid, na hili jambo latia dosari katika tauhid ya muslim, ndio maana likakatazwa. Kwa mfano, umemtuma mtoto kwenda dukani. Katika hali ya kwenda dukani, yule mtoto njiani akaanguka, akaumia, amepujuka, amefanyika kichochote. Akirudi nyumbani, mfanya nini? Sema pale barabarani kulikuwa na shimo, nikaanguka. Sema lau kama nisingelimtuma huyu asingeumia. Lau kama nisingelimtuma huyu pale dukani asingeumia. Hii lau hapa ndio inaokusudiwa kukatazwa. Hii lau kama hii ndio ilikusudiwa kukatazwa, kuonekana kwamba hujaridhia kile ambacho Allah amekikadiria. Na katika qadar kuna mambo ambayo yakikadiriwa yaumiza nafsi na kuumiza moyo, na moyo wachukia mambo kama yale. Lakini jukumu lako kama Muislamu ni kujisalimisha kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, imma kwa kusubiri au kwa kuridhia kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa qawli Allahi ta'ala yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna, wanasema wanafiki. Na hii ni katika vita vya Uhud, na yale yaliyojiri katika vita vya Uhud.
lau ingelikuwa tuna lolote katika jambo hili tusingeuliwa hapa. Yakulun ay yakulu baadhi ya munafikin yauma Uhud muaradatan lilqadar. Sisi tufahamu kuwa yote yaliyojiri katika vita vya Uhud ni kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alikuwa shakadiria vile vilivyojiri katika vita vya Uhud. Wanafiq au baadhi ya wanafiq siku ile ya Uhud walikuwa wakisema ni kama kufanya upinzani na kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kana lana min al-amri shay'un, ay lau kana al-ikhtiyaru ilayna, ingelikuwa chaguo ni letu sisi, bimaana ingelikuwa sisi ndio tunchagua, tungesema tubaki wapi? Tubaki Madina, tusingelikufa hapa. Lakini ni kama kusema Mtume wa salama hakutusikiza sisi, angetusikiliza sisi tungebakia majumbani mwetu, tusingelikuja hapa tukafa. Ma kutilna hahuna, ay lama gulibna walama kutilna au walama kutila man kutila minna fi hadhi almaraka, tusingelishindwa wala wasingeliuawa wale waliouawa katika vita hivi. Tamamu alaya, aya yakamilika hivi: qul law kuntum fi buyutikum, sema hata mngelikuwa majumbani mwenu. Qul law kuntum fi buyutikum, hata mngelikuwa mko majumbani mwenu mmekaa. Wa fikum man kataba Allahu alayhi alqatl, kawa katika nyinyi kuna wale ambao Allah amewaandikia kuuawa. La baraza alladhina kutiba alayhimul qatl ila madajihim, basi wangelitoka wale walioandikiwa kufa wakaenda mahali pao pa kuangukia wafe. Bimaana lau kama kwa mfano umeandikiwa wewe utakufa katika uwanja wa Uhud na umekaa nyumbani Madina, basi maadamu Allah ameandika hivyo utatoka nyumbani utakwenda mpaka pale ulipoandikiwa kuuawa na utakufa hapo hapo. Bimaana hayo maneno yako hayasaidii chochote katika kuzuia kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi katika watu, wangapi? Na mambo haya yajiri kila siku, watu wayaona. Nakumbuka kuna bwana mmoja, na hii si mbali litokea na watu wamfahamu, amekuja akakosa basi, basi lile ambalo lilikuwa limbebe limeondoka, akaja akapata basi linalofuata, akaingia kwenye lile basi akasafiri elekea Nairobi. Watu walipofika Mtito wa Ndei pale, si ndio mabasi usimama? Mara nyingi mabasi usimama. Akaliona lile basi ambalo alikuwa apande mwanzo lilokata tikiti, kwa hivyo akagura kutoka katika basi lile la mwanzo lile alilipanda ambalo alilipata baadaye, akaenda kwenye lile ambalo alikuwa alipande mwanzo. Na wallahi alivyolipanda lile basi likapata ajali akafa. Si kitambo, ili wazee wafahamu. Subhana rabbak, ilikuwa anjaaliwa iwe hivyo. Qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alayhimul qatl ila madajihim. Ili jambo huwezi kulizuia, sababu ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. La baraza ay kharaja, wangelitoka. Alladhina kutiba ay qudhiya wa qaddara, wale ambao imepitishwa qadar kuwa watauawa. Alladhina kutiba alayhimul qatl ay minkum, katika wale miongoni mwenu walioandikiwa kuwa watakufa, watatoka tu. Ila madajihim ay ila masari'ihim, takwenda pale walipoandikiwa kuwa watakufia. Fayuktaluna walam yunajjihim qu'uduhum, wala kule kukaa kwao kitako nyuma kusingeliwasaidia chochote. Li anna qadaa Allahi kainun la mahalata, kwa sababu alichokiandika Allah subhanahu wa ta'ala kitakuwa, hakuna anayeweza kukiepuka. Anachokikadiria Allah subhanahu wa ta'ala lazima kitakuwa, hakuna anayeweza kuzuia
kile alichokikadiria Allah subhanahu wa ta'ala. La baraza alladhina kutiba alayhimul qatlu ila madajihim. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, waliyabtali Allah ma fi sudurikum waliyumahhisa ma fi qulubikum. Haya ni hivyo. Kwa nini? Ili Allah ayajaribu yaliyomo vifuani mwenu na ayatakase yaliyomo nyoyoni mwenu. Wallahu alimun bidhati sudur, na Allah anayajua yaliyomo vifuani. Waliyabtali Allah ay yakhtabira, ili apate Allah subhanahu wa ta'ala kuyajaribu yaliyomo vifuani mwenu. Ma fi sudurikum ay qulubikum min al-ikhlas wan-nifaq, apate kujaribu vilivyomo katika vifua vyenu ni ikhlas ama ni nifaq. Waliyumahhisa ma fi qulubikum ay yumayyiza ma tantawi alayhi min an-niyyat, na abainishe na aweke wazi yali yaliyomo katika vifua vyenu katika nia. Na hivi vita wallahi vimepambanua wengi katika wanafiki, walijulikana wengi katika wanafiki katika vita vya Uhud. Niki vile vita na ile mtihani ilipotokea ikawa yapambanua kwa watu kuwa hawa ndio waumini wa kikweli, na hawa walikuwa wajifananisha na waumini lakini si katika wao. Allah subhanahu wa ta'ala kamalizia, wallahu alimun bidhati sudur ay bima fil qulubi fahuwa ghaniyun 'anil ibtila. Allah ajua vilivyomo katika nyoyo zenu, hana haja ya kuleta mtihani ili ajue vilivyomo ndani ya nyoyo zenu. Wa innama yaf'aluhu liyudhhira linnas, Allah huleta mtihani ili kuwaonyesha watu, mimi nawajua hawa, nyinyi hamuwajui, tizameni. Wakati mwingine huja ile fitna, mtihani ukaja ili Allah awadhihirishe wale ambao wamekaa baina yenu lakini si katika nyinyi, kwa wakaonekana kumbe hawa si katika nyinyi. Msione mnakaa na wao, mwacheka na wao, mwakaa na wao, kumbe hawa si katika nyinyi. Kwa Allah akawadhihirisha wanafiq, pamoja na kuwa wamejaribu sana kujificha baina ya masahaba, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawadondoa kwa mitihani aliyokuwa kialeta. Wa innama yaf'aluhu liyudhhira linnas kadhalika waliyatarattaba alayhi thawabu wal 'iqab, na ili ndio kupatikane kulipwa kwa wale watakaokuwa wakweli na kuadhibiwa kwa wale watakaokuwa waongo. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kuwa yuwakujua wewe, lakini hakuadhibu isipokuwa kwa kitendo ambacho umekifanya. Na pamoja hakujua kuwa wewe ni mwema, hakupi thawabu isipokuwa kwa kile ambacho utakichuma. Kwa mtu anaweza kusema mimi nimeadhibiwa bure kwani sijafanya mimi. La, Allah subhanahu wa ta'ala kwa uadilifu wake akuacha ufanye. Ukifanya ndio akuadhibu kwa kile ulichokifanya. Hakuadhibu kwa jambo ambalo hukulifanya. Na thawabu kadhalika, Allah subhanahu wa ta'ala humlipa thawabu ile alifanya amali. Pamoja na kuwa waweza kuwa ni mtu wa kheri, nikifanya amal Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa. Al-ma'na al-ijmali lil-aya yukhbiru Allah subhanahu amma kana yukinnuhu al-munafiquna yawma waqa'ati Uhud min al-i'tirad 'ala al-qadr wa at-tasakhut lima waqa'a 'alayhim min Allah. Allah subhanahu wa ta'ala atupa khabari ya yale waliokuwa wakiyaficha wanafiq ndani ya nyoyo zao katika vita vya Uhud, katika kuifanyia upinzani kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kukasirikia kile alichokikadiria Allah subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo yamewapata katika vita vya Uhud. Kuna mambo yamewapata katika vita vya Uhud na nyote mwayafahamu, na yote ambaye amepitia sira ajua yale yaliyojiri katika vita vya Uhud. Wa annahum yaqulun, na kuwa hao wanafiki wasema, law kana al-ikhtiyaru wal mashura ilayna ma kharajna,
ingelikuwa chaguo na ushauri ni wetu sisi, tusingalitoka kwenda katika uwanja wa Uhud, wala najauna mima hasala min alhazimati wal qatl, na tungelikuwa tumeokoka kutokana na kushindwa katika vita, kadhalika kutokana na kuuawa. Tungebaki tu sisi katika majumba yetu, tusingelikwenda kule vitani, tusingeuawa wala tusingeshindwa. Kwa haya ndio maneno walikuwa kiazungumza wanafik baada ya vita vya Uhud, na haya yapo kila mahali, hata katika kazi zako za kila siku. Aweza kuwa mtu katika kampuni yake, kwa mfano yeye ndiye mkubwa pale, wakaja wafanyikazi, mmoja akamshauri tufanye hivi, mwingine akamshauri amina ona hivi. Kiu binadamu na kwa kadari ya Allah aliyopitisha, akasema kwa mfano tufanyeni kulingana ushauri wa fulani. Ile jambo lilivyofanywa kwa mfano lisifaulu, utaona baadhi ya wale ambao walikuwa washauri kuwa lisifanywe, si nilikwambia ungenisikiza mimi? Ndio hao wanaokusudiwa kama hao wanafika, hao ndio wanaokusudiwa. Lau kama ungenisikiza mimi isingelikuwa hivi, ndio maneno yamefanana hao wanafika. Sasa haya yazungumzia vita vya Uhud, lakini yaingia katika kila jambo ambalo umelifanya lakini likatokea kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume na vile ulivyotarajia. Kule kusema lau kama ungenisikiza mimi, lau kama ungelifanya hivi isingelikuwa hivi, hilo ndiyo jambo ambalo limekatazwa hapa, kwa sababu kitendo kama hicho chaenda kinyume na tauhidi ya Muislamu. Faradda Allahu alayhim bi anna ma hasala qadarun muqaddarun la yunji minhu albaqa'u fil buyut. Allah akawarudi wanafiq na kuwa yale yaliyotokea ni kwa qadar aliyoikadiria Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuwaokoeni nyinyi kubakia katika majumba yenu. Fatalahufu wa qawlu la law la yujdi shay'an, kule mtu kusema law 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 ningelifanya haisaidii chochote, hakuna faida ndani yake. Munasabatu al-ayati lilbab anna qawla law fi al-umuri al-muqaddarati la yajuzu, kusema law katika mambo ambayo Allah ameyakadiria haijuzu. Wa huwa min kalami al-munafiqin, na haya ni katika maneno ya wanafiq, wala sio maneno ya Muislamu wa kisawa sawa. Mwenye kusema maneno kama haya basi amejifananisha na wanafiki wa aliyadhu billah. Kwa ukimwona mtu asema maneno kama haya, acha kataze, si maneno ya Muislamu. Ah, maneno yalikuwa kizungumzwa na wanafiki. Ma yustafadu min al-aya. Awalan, an-nahyu an qawli law fi al-umur al-muqaddara, makatazo kutokamana na kusema lau katika mambo yaliyokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Liannaha tadullu ala tasakhuti ala alqadari wa tujaddidu alahzan fi an-nufus aw na'am, liannaha tadullu ala tasakhuti ala alqadari وتجدد الاحزان في النفوس وتجدد الاحزان في النفوس. بسبب كل كتمك لو ني علامه ya kuonyesha mtu ameikasirikia kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa huzuni wake waja upya katika nafsi yake. Sababu hakuna faida katika kusema lau kwa kile ambacho Allah amekikadiria, bali yazidisha dhiki katika moyo wa yule mtu kwa jambo ambalo hawezi kulibadilisha. Lishapita, huwezi kubadilisha. Qaddara Allahu wa mashaa fa'al, kama utakavyoona mbele katika hadithi atakayotaja hapo mbele, au qadaru Allahi wa mashaa fa'al. Hiyo ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, na alitakalo Allah litakuwa. Amma qawlu law tanadduman ala fawati at-ta'a fala ba'sa bihi, ama kutamka lau kwa kujutia jambo la taa ulilolikosa
بس هابا هين نينو لأنه يدل على الرغبة في الخير وسباب ندليل يمتك وانا رغبة كتك خيري كنفان إلي يلويك هاي عائشة رضي الله عنها alifahamu kuwa yajuzu kwa mke kumuosha mumewe baada ya kufariki kwa mtume sallallahu alaihi wasallam na mtume sana mashazikwa akawa yosema law istaqbaltu min amri mastadbartu lama ghasala an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam illa azwajuhu akatamani law kama mtume sallama wangemuosha wao wake zake wala si mtu yoyote mwingine akatumia neno lau na hii hapa haina makosa kwa sababu alitamani lau kama wangelifanya hili jambo la khair sababu ni jambo la khair kwa hii lau ikitumika kwa mtu kutamani lau kama angeliifanya khair haikatazwi kwa nini kwa sababu yaonyesha ile hirsi ya mtu katika kufanya khair lakini ikiwa ni katika jambo ambalo Allah amelikadiria halikukufurahisha nafsi yako basi uwezi kutumia lau nilipata pesa nyingi sana mfano akasema lau kama ningelijenga msikiti kwa mfano wakati ule ningekuwa na uwezo lau kama ningelijenga msikiti ingelikuwa khairi kubwa hapa hatukwambii kuwa haifai kusema lau kwa sababu hili ni jambo la nini la khairi yaonyesha ile hirsu uliyokuwa nayo katika kufanya khairi na hii pengine itakupa himma baadaye Allah akikufungulia ukafanya nini ukalitekeleza ile jambo la khairi lakini kwa mfano imetokea jambo la qadar ambalo halifurahishi nafsi yako umewacha kazi fulani kisha mwingine akaichukua akafaulu katika ile kazi lau kama ningeliichukua mimi ile leo ningelikuwa niko mbali lakini bwana nilipoteza nafasi bwana hapa tutakwambia haifai sababu sasa wajutia jambo ambalo huwezi kulibadilisha kwa kuwa limekuudhi nafsi yako kwa hiyo katika khair ya kubadilika katika jambo ambalo ni qadar inaumiza pengine moyo wako au nafsi yako hii haijuzu umeona tofauti nafikiri ثانيا مشروعية الاستسلام للقضاء والقدر وعدم تسخطه واجب وكجسلميشا وقدر يا الله سبحانه وتعالى نكتوي كسركيا سكسركيا قدر حتى كتك جامو أنبال وليونا ندوب وسكسركيا قدر يا الله سبحانه وتعالى كلكونا مريم موجة akiwafundisha wazee hapa mmoja katika misikiti sihitaji alikuwa akiwa hana kitu amehana kitu nyumbani basi uja na hasira sana darasani msikitini anatosoma halaka hiyo kwa ile hasira siku hiyo mtu asikosea mtu akikosea yani mtoto akakosea siku hiyo atakoma sasa akikosa mtu wa kukosea ikawa watoto wote wasoma vizuri wao watu wale koti lake kisha shika kikoto alichapa ile koti chapa koti kisha litupa ile koti lake kunani baba sina kitu mimi bwana wallahi lau kama sijui ningelikuwa nafanya kazi gani ningelikuwa hivi na hivi lakini sasa si maalim yani akazungumza maneno sasa ikiwa wewe tabibu uko hivyo hao wagonjwa wasemeje wewe tabibu wasema maneno kama mgonjwa wasemeje usikasirike na qadar ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameipitisha wewe fanya ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala akujalia basi qadar Allah ma sha fa'al mimi nimejaribu lakini ilikuwa haijajaliwa Allah subhanahu wa ta'ala hakupanga iwe hivyo na hii haimaanishi kuwa ukae uongojee qadar tu iamue wewe uongojee tu Allah akutuambia hivyo subhanahu wa ta'ala wala mtume sana akutuambia mtume sana anasema ihris على ما ينفعك واستعن بالله kuwa na pupa na jambo lililo na manufaa na wewe fanya kisha utake msaada kwa nani kwa Allah sasa ikitokea kutokea ndio useme ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala si wakati wewe ungoje qadari ifanye kazi makosa
haya ni makosa. Yani ukae wewe uongojea riziki itakuja, wala huna haraka ya aina yoyote, ufanye chochote wewe, uongojea riziki itakuja. Hili jambo ni makosa katika akida ya Muislamu. Na kule kutegemea sababu ni makosa pia. Kwa kuacha sababu ni makosa na kutegemea sababu ni makosa. Usawa ni ufanye sababu mtegemee nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah. Lakini kukaa kisha ukaanza kusingizia kwa hii ni qadar na wewe hufanyi chochote, makosa. Na ndio msemo waliona wengi leo katika watu. Utawasikia wamekaa tu pale. Mbona majaaliwa bana? Majaaliwa wewe umfanya nini? Umetaharaki kiasi gani hata useme unjaaliwa? Wewe wajuaje ungetaharaki Allah Subhanahu wa ta'ala angetia baraka katika ile haraka yako unaofanya unapomtegemea yeye? Kisha ikawa ni khairi kwako. Kini ukamuona yule mtu amekaa hana la kufanya kisha kwambia majaaliwa. Hayo majaaliwa wewe ulijuaje wewe kama unjaaliwa hivyo? Atala al ghaiba, uliitizama ghaibi Allah subhanahu wa ta'ala aliyopanga wewe hata useme hivyo? Wewe ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billah. Thalitha, an al hadhara la yunji min al qadar. Tahadhari haikuokoi wewe kutokana na qadar aliyoipanga Allah subhanahu wa ta'ala. Aweza kuwa mtu ametahadhari sana, lakini qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala akitaka ipite, ile tahadhari yako haiwezi kuzuia qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na warabu wana msemo mzuri wasema, fi ma'manihi yu'tal hadhiru. Pale ambapo wewe watarajia kuna amani, pale ndio kukaja kile ambacho unachokiogopa, kile kikakupata pale pale ulipokaa. Sasa hiyo ni qadar. Mtu ametafuta kila asbab lakini bado akapatwa na kile kilichompata, basi ni qadar, na hakuna kinachoweza kuzuia qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maadamu Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria, basi kitakuwa kile alichokikadiria Allah subhanahu wa ta'ala, la mahalata. أكون أنا إذا كزوية قدر الله سبحانه وتعالى. رابعا، أن من كتب عليه الموت في محل فلا بد أن يذهب إليه ولو حاول الامتناع عنه. يويوتي أنا يندكيوا كف مهالي نلزيما أتايندا مهالي هابو. Maelewa, lazima ataenda. Hata akijaribu kukataa, ataenda tu. Na haya mambo nyie mshayaona yakitokea mara nyingi. Yupo bwana mmoja namjua mimi, Allah yarhamu, Mungu amrehemu. Alikuwa ataka kupelekwa na watoto wake matibabu India. Si kitambo, miaka mitatu minne iliyopita. Yule mzee mpaka akawa yotufunzia, bana waambieni watoto wangu wasimpeleke, mimi nitakwenda kufia kule, mimi sitaki kufia kule. Naweza kufa kule nikazi kwa huko India. Mimi nataka umu umu. Hivi hivi waambia watu. Ah, matibabu matibabu, ha nenda twende. Subhanallah, alipofika kule akafia kule kule. Akaziko huko. Kwa pale ulipoandikiwa wewe kufa, na mambo nyinyi mwaona tu kwa macho yenu, ulipoandikiwa pale kufa, hata ukakataa vipi utafika. Na hii ya kukumbusha kitu kimoja, wakati wowote unaposafiri basi jaddid tauba yako. Wakati wowote unaposafiri jaddid tauba yako, lete tauba upya. Kwa nini? Kwa sababu huenda ikawa kule unakosafiri ndiko Allah alipokuandikia mauti yako ya kufikia huko. Na hili jambo wengi katika watu waghafirika nalo, wengi katika watu waghafirika. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka roho ya mja wake itolewe katika ardhi fulani, ja'ala Allahu lahu fiha haja, Allahu mjaalia katika ile sehemu awe na haja ya kwenda.
kumbe ndiyo kule anakokwenda kutolewa roho yake. Kwa wakati wowote wewe wataka kusafiri, umepanga safari yako vizuri, waondoka, basi kumbuka mauti na urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda ikawa sababu ya safari yako ile uliokwenda ndio Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia wenda kufa katika ardhi kama ile. Ukamwona mtu yuatoka, wenda wapi bwana? Na biashara fulani ya dharura, mji fulani. Akaondoka kaenda kafia kule. Haja yote yaweza kutokea. Ima haja kwa mfano ya kibiashara, ama haja ya kiziara, ana jamaa zake anaenda kuwatembelea. Haja ya kimatibabu, akatoka kaenda nchi fulani kutibiwa, kumbe ndio alipoandikiwa mauti. Kwa Allahu jaalia haja katika ardhi kama ile aliyomwandikia kufariki kisha akafia huko. Na hili ni jambo ambalo wengi katika watu watanabahi. Mtu anaweza kuwa safiri kulia, kushoto, yuenda akirudi, lakini hafikiri kuwa huenda ikawa safari hii na usafiri ndio ya mwisho. Nikaondoka ndio sirudi tena. Kwa hivyo atakana Muislamu ili jambo awe atalihudhurisha katika nafsi yake daima, akumbuke kuwa wakati wowote aweza kuondoka. Na huenda kule anakoelekea ikawa ndio sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia akienda enda kufia huko. Na ili jambo hata ukalikataa litakuwa. Mimi naona nsiende bwana, nasikia dhiki bwana kusafiri na ile sehemu. Utakwenda. Maadamu umeandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala utakufia pale, utaondoka uende mwenyewe paka pale alipokuandikia Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala alimjulisha katika vita vya Badr, akawa iwaishiria kwa kijiti, hapa ndio atakapokufa Abu Jahal, na hapa ndio atakapokufa fulani, na hapa ndio atakufa fulani, na hapa atakufia fulani. Na ikawa vile vile alivochora Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu atakufia hapa, atakufia. Allah subhanahu wa ta'ala amemjuza kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ikawa vile vile alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, sababu Allah subhanahu wa ta'ala amemjuza. Ingawa waweza kusema kuwa hakuna nafsi inayojua katika ardhi gani, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, ama mtu mwenyewe hajui atakufia wapi, kwenye ardhi gani atakufa hajui. Leo mwenye watembea basi, pale atakapomkadiria Allah subhanahu wa ta'ala roho yake kuchukuliwa, itachukuliwa pale alipokadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fiik.